Ndiri ya Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki amezungumzia one man one vote one shilling ambayo unafahamu kwamba imekuwa driven na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kulingana na bwana Kithure Kindiki, yeye amekataa kukubaliana na Rigathi Gachagua pamoja na Raila Odinga, na akasema kwamba hiyo mambo ya one man one vote one shilling sio jambo ambalo ni nzuri na italeta shida katika taifa letu la Kenya, akisema kwamba haina faida yoyote kwa wananchi wa kawaida. Kwa hivyo hiyo ni maneno yake Professor Kithure Kindiki ambayo nimeona amekosolewa sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakimwambia kwamba one vote one shilling itasaidia sana watu wa kutoka upande wa nyumbani kwao huko upande wa Mlima Kenya, kwa sababu hao ndio wamekuwa zaidi wakati pesa zinagawanywa, kwa sababu hao ni wengi, alafu unapata kwamba wanapata pesa kidogo ukizingatia kwamba kuna kaunti zingine ziko na watu wachache lakini wanapata pesa same.